Oh yeah, bana, we back kwenye music news na leo bwana, pasina kupoteza time. Agosti. Yeah man. Ni aje mwanetu? What's up? I'm good. Kama kawa. Yeah man. Okay, bana, kwenye kiwanda cha muziki kutoka hapa Chuga, leo kwenye story ambayo tunaanza nayo ni kutoka kwake Lodice, ambapo Lodice bwana wiki hii ametrend sana online, ambapo amekuwa akizungumzia kwamba vile ambavyo muziki wa Chuga unazidi kufanya vizuri, na amedhihirisha kwamba muziki wa Chuga ama Chuga ndo kitovu cha hip hop. Hivi Ghost, utakuwa umesikia hiyo kitu? Yes sir, nimesikia. Oh yeah. Nimesikia Lodice kuhusiana na hiyo hapo kwamba ni Arusha ni kitovu cha muziki wa hip hop, ndio? Oh yeah. Yeah. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea katikati. Kuna wasanii wakali wengine wa hip hop ambao wameraise maybe kutoka nje ya Arusha. Lakini pia vile vile kuna wasanii wakali ambao wameraise vile vile ndani ya Arusha. Labda sijajua yeye kwa point yake alikuwa anamaanisha nini zaidi. Labda tumsikilize ndio tutaweza kufahamu kile ambacho alichokuwa kikimaanisha zaidi. Oh yeah, so tupate nafasi ya kumsikiza Lodice, alafu tutarudi Agosti atatupatia kidogo ili tuweze kujua vile ambavyo ni kweli au ndo ile kwamba tunavutia maskani. Yes sir. Babu, Arusha ni mji wa hip hop, na Arusha tulikuwa tunapata muziki ya hip hop kabla haijafika Dar, kabla haijafika Nairobi. Kwa nini makao makuu? Kwanza wanapenda hiyo culture, ni culture ya Arusha hip hop. Iwe ni mtoto wa kike, iwe ni mtoto wa kiume, iwe ni mama, iwe ni baba. Pili, tulianza kurapu mapema sana kabla Bongo Flava haijaanza. Wakati huo da kulikuwa kuna KU kwanza unit, labda nyuma yake labda nimeambia kuna wagumu weusi asilia. Arusha tulikuwa tuna X-Blasters, tulikuwa tuna Chompong Clan, tulikuwa tuna High Voltage, tulikuwa tuna Hardcore unit nikiwepo ndani, Spark Dog, JCB ya muziki wa hip hop. Kwa hiyo ile culture na ile nimemwambia ile ilikuwa kila Jumapili ni siku, ni kilinge cha nguvu ambacho Tanzania nzima kulikuwa hilo jambo, hakuna sehemu kunatokea kinachotokea hapo. Kwa hiyo imejenga na imekuza na imewakilisha, na ukija kuchukulia nako tunako soldiers. Bana, huyu hapo ni Lodice ambaye amezungumzia swala kwamba Chuga ndo kitovu cha hip hop. Hivi Ghost? Yeah man. Unajua kuna ngoma kali ambazo zinatoka nje na Chuga, by the way, the hip hop, ndio? Yeah man. Na ni madude kweli kweli. Yeah man. So unakubaliana na Lodice kwamba Chuga ndo kitovu cha hip hop? Man, unajua hip hop is everywhere. Yeah, sababu sure. Tunasema hip hop ni vile ambavyo unaishi. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua kuishi popote. Lakini ukizungumzia ku hold down the culture ya utamaduni wa hip hop, by the way, naweza nikasema man, tumejitahidi. Yeah, tumejitahidi. Tulikotoka, tunakoenda, still bado tunajitahidi, japokuwa ni kwa kujikongoja na nini, la tunajitahidi. Okay, by the way pia hapo Ghost, jana bwana nilikuwa na hoja kutokana na kipindi chetu cha The Beat on Trend, unajua. Yes, so nikawa nashauriana wadau kwamba hivi ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawavutia zaidi wasikilizaji kwenye midundo ya Chuga. Kila msikilizaji bwana alidondosha komenti zake. Wengi zaidi walisema kwamba ni ile midondoko, wengine wakasema michano. Hivi ni kitu gani ambacho kinawakilisha muziki wa Chuga, kwamba ukisikia kitu fulani unajua yes, these are men from Arusha? Accent. Okay. Jinsi ambavyo rappers wamekuwa kirap, flow, nazungumzia lafuse kwa Kiswahili fasaha, lafuse ile jinsi ambavyo tumekuwa tukiongea kwenye ngoma, jinsi ambavyo tumekuwa tukirap, hicho nafikiri ni direct jinsi ambavyo imekuwa kitambulisha muziki wa Arusha, na vitu ambavyo tumekuwa tukivitumia kwa matumizi yetu ya kila siku, yani maisha yetu ya kila siku, kule ambako tunatoka, kule ambako tunawakilisha. That's why Arusha ukija ukisikiliza ngoma ambazo zina bang zaidi magetoni, achana na hizi ambazo tuna bang nazo kwenye radio stations akina Mbosomboso nini kulialia, it's okay. Lakini ukija magetoni, washikaji ambao wanasikilizwa zaidi ni wale washikaji ambao wanatokea Arusha na wanao represent Arusha, yani wanao represent movement za kila siku zinazofanyika Arusha day in and day out. Oh yeah, by the way pia Lodice ni moja kati ya member wa kundi la Nako Tunako Soldiers.
na tunako. Yes, okay. Sawa, na moja kati ya ngoma zao ambazo zinafanya vizuri zaidi ni korabo yao na Sweet Dodgers, na zungumzia Uwi. Hivi kwa upande wako Ghost, ile ngoma limekaaje? Ngoma kali, ngoma nzuri, na ni ngoma ambayo imefanya poa. Ukitaja katika ngoma zilizofanya poa for the last year kutoka town ya Arusha, Tanzania, na yenyewe inaweza kuwepo kwenye top 10. Okay, sure. So shout out sana kwa Lodice kwa kutudhihirishia kwamba Chuga ni kitovu cha hip hop, na sisi tunakubaliana wewe mzazi kwamba Chuga bwana ni home of hip hop, si ndio? By the way, ni Geneva of Africa. Lakini pia out of that, msikilizaji wa The Beat 120 ya 88.5, tutapaa mpaka pale Bongo, si ndio? Nazungumzia Dar es Salaam, ambapo mshikaji wetu bwana ambaye ameibuka kidedea kwenye tuzo za Afrima, hapa namzungumzia Juma Jux, amegeuka maskani, amerudi, na kama unavyojua jana nilikuletea info hapo kwenye The Beat 120 kakwambia kwamba moja kati ya wasanii ambao ameibuka kidedea kwenye tuzo za Afrima ni Juma Jux, ambapo ameibuka kwenye tuzo ya msanii bora wa kiume wa Afrika. Hivi Ghost, unahisi kwamba Jux anastahili msanii bora wa kiume Afrika? Yeah. Okay, it's all good kwa sababu ni mshikaji ametoka Tanzania na ameshinda kutoka Tanzania. It's all good. Bongo Flava inaenda mbali, lakini from my point of view as msanii bora kiume Afrika wa Afrika Mashariki Afrika Mashariki labda tuiweke hivyo. Yeah, tuweke msanii bora kiume Afrika Mashariki. Yeah. Jux for the last year up to this year. It's okay. It's not bad. Lakini ukiangalia kwenye wale wasanii ambao walikuwa nominated, kuna Bien, kuna Diamond Platnumz. Asa mimi kwenye yani linapokuja swala la East Africa kumweka msanii ambaye anafanya poa in terms of music, tuachane na drama na nini na vitu vingine, ukishamweka Bien kwenye hiyo list kwa upande wangu mimi nobody can stand alive hapo. Okay, so wana Jux ameibuka kidedea, ambapo ameibuka mshindi wa tuzo ya Afrima kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume Afrika. Shout out kwa mke wake pia Priscilla. By the way, tumeona vile ambavyo amempokea, si ndio? Like ameplay part kubwa sana kwa mshikaji kuweza kushinda. Okay, lakini pia Jux bwana amepokelewa airport, na baada ya kupokelewa kuna mengi ambayo amezungumza, so tukamsikilize kwa ufupi zaidi, afu tukirudi tutateta kidogo, then tutamove kutoka hapo. Sababu muziki wetu kutambulika, unajua hii ni tuzo kubwa za Afrika, so ni kitu kizuri sana, inatupa nguvu kwa ujumla kama industry yote East Africa kwamba tunatambulika na muziki wetu uko sawa, sababu nominations wa East Africa walikuwa wengi. It's a good feeling. Hii tuzo ya pili kama chukua tuzo ya Eddies tuzo mwaka jana, tuna same category best East African artist. Na tatu by the way nikachukua tuzo nyingine ya Very Coast ya Jaylee, same category best East African artist. Na hii sasa hivi ni mara tatu tena nachukua best East African artist. Kwa hiyo nadhani ulikuwa ni mwaka bora sana, mwaka 2025. Kwa watu ambao wananifuatilia wanajua Mungu alitusaidia tukafanya vitu vingi vizuri. Bana, huyu hapo ni Juma Jux, msanii kutoka hapa Bongo ambaye ametuwakilisha kwenye tuzo za Afrima. Yes, ambapo kama nilivyokuambia ameibuka msanii bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki. So shout out sana kwa Juma Jux vile ambavyo ametuwakilisha, lakini pia kitu ambacho binafsi na kuwa niko willing sana kuambia ama kwa wish kwamba wanafanya kitu kizuri, ni pamoja na kuona wasanii kutoka kwenye industry ya Bongo Flava vile ambavyo wanazidi kwenda kimataifa, inamaanisha internationally, si ndio? Yes, lakini pia nikusanue before ya kuendelea kwamba stay tuko na Airtel, ambapo Airtel wanakuambia kwamba Santa Mizawari sikukuu imenyooka. So cha kufanya msikilizaji, nikusanue tena kwamba ingia pale Play Store, download my Airtel app, then jiunge, anza kufanya miamala. Hapo utakuwa umejiunga ama umejiunganisha kwenye listi fulani vya kupata mizawadi kutoka kwa Airtel. Bana, Airtel wanakuambia sikukuu imenyoka na Santa Mizawadi. Bana Ghost. Yes sir. Wakati tunapiga story ya Jux hapa, nimejaribu kufikiria hivi kwamba kwa muziki ambao Jux anaufanya, by the way anafanya muziki ambao ni international.
hivi unahisi muziki ambao anaufanya, kwa sababu sasa hivi anakuwa anafanya kama vile muziki kacha ya Nigeria hivi, anaingia anatoka hivi, inawezekana ukweni kule, so inawezekana kuingia kwenye tuzo za worldwide? Tuzo za worldwide unazungumzia labda tuzo zipi? By the way, kuna tuzo za kimataifa ambazo huwa zina engage. No. Yaani kwa tuzo za kimataifa tunavyozungumzia tuzo kama labda Grammy, tunazungumzia tuzo labda kama nini, MTV. Oh yeah. Yafanya homework sana. Ore afanye peke yake. Okay. Sababu kila kitu kinawezekana, lakini point ya msingi ni kufanya homework. Nikupe mfano, jaribu kuangalia washikaji ambao hata wamepata nominees kwenye hizo tuzo na nini. Oh yeah. Like they do different things. Wanafanya vitu vya kitofauti. Even hata muziki ukiusikiliza jinsi ambavyo una sound. It's not like us, una sound muziki una sound tofauti. That's why hata unaona baadhi ya wasanii wetu ambao labda wanapata hata zile bahati za kushiriki mchakato ule wa awali kabisa kufanya submission ya ngoma zao. Unakuja kuona baadhi ya yale majina ambayo tumeyategemea ya kila siku, yani tunaamini ni wasanii wakali, hawawezi kufika labda hata kupita kwenye hiyo hatua ya kwanza. Like yo bana, nyimbo yako basi tumeipokea, tunaweza kuichunguza na nini, unaweza kuona hawafiki kwenye hizo level. Lakini wako underground ambao wanafanya tu za international level, lakini kwa sababu wa Tanzania wameshakariri na game yao imeshamzoea fulani na fulani, wako pale juu. They don't need watu wapya ama wataki watu wapya. It's just like that. So kibongo bongo tunaweza kupata wasanii ambao wanaweza kutuletea Grammy, si ndio? Period. Okay. Period wapo. Okay, sawa. Huyu ni Ghost Killer bwana, anakuambia kwamba wasanii ambao wanaweza kutuletea Grammy bongo wapo. Sasa tukitoka hapo bwana, kuna story ambayo imeendelea kumake headlines zaidi this week. Nafikiri ni wiki nzima ambapo mastaa mbalimbali wamekuwa wakijitokeza, watu maarufu wakizungumzia jambo hili hapa, kutokana na Mkubwa Fella kupata maradhi yake ambapo amekuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu sana. Sasa jana pia tulibonga kutokana na hii hapo issue ambayo imekuwa ikiendelea. Sasa leo pia kwenye The Beat 120 tupo na Donny Fumbwe ambaye ni mhasibu wa Diamond Platnumz, ambaye amejibu swali ambalo limekuwa likiulizwa kwamba Diamond ni kama vile amejiweka pembeni kwenye swala hili hapo la kumuuguza Mkubwa Fella. So tuko na Donny Fumbwe kwenye The Beat 120. Tumsikilize, alafu tukirudi Ghost pia atasema neno hapo, kwa sababu ni kama vile imezidi kuwa taharuki, watu tofauti wamezidi kusema yao. So tumsikilize Donny Fumbwe. Tibabu ya yote aliyotibiwa akiwa kule amegharamia. Ukiachana na TV hapa, matibabu yote, bili za hapa zote, kwa sababu mpaka anaondoka hapa TMJ pale ni zaidi ya milioni 17 na matibabu yote ya India nayo akagharamia Diamond, ambao ni pesa nyingi nazo, ambao tiketi tu pekee yake ilikuwa kama karibu milioni 30, karibia milioni 40 kasoro. Yes. Na wakati anaondoka Diamond akatoka akanipa kiasi kingine $10,000. Okay. Na huana hii mpe ashike mkononi. Alimpa nani sasa? Mke wa Mkubwa Fella $10,000. Milioni 27. Yes. Ni marafiki wa Diamond walileta pesa ambao wataka kumsaidia Mkubwa. Diamond akasema hapana, hizi hela zisihusike kwenye matibabu. Hizi pesa zote apewe. Takriban milioni 27 nazo zilikuwa. Apewe mke wake $10,000 pia. Yes. Apewe mke wake, lakini zisihusike kwenye matibabu ya aina yoyote. Matibabu yote India kule mimi nimeshalipia. Amerudi baada ya wiki mbili kupeleka milioni 20. Wakati tena baada ya mwezi mmoja na nimepeleka milioni 20. Tumekaa tena baada ya miezi mitatu milioni 15. Ilikuwa mpaka aombe? Hapana, alikuwa haombi. Sio pesa ya matibabu, ilikuwa ni matumizi ya kawaida. Hiyo wamesharudi kutoka India. Wamesharudi. Sasa jumlisha zote zile ukichanganya hela kama hizo, sio unapata. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambazo milioni 200 inakaribia milioni 200 inafika. Yes, bana, huyu hapo ni Donny Fumbwe, mhasibu wa Diamond Platnumz, Simba la Masimba. Bana Ghost, kwa upande wako baada ya kumsikiliza Donny Fumbwe, unahisi mshikaji ni kweli ameamua kukaa pembeni, yani haki yake ya kukaa pembeni anastahili? Of course. Sasa nikuulize swali moja. Oh yeah. Nimekufundisha kutafuta hela. Ndio? Afu inafika jioni tunakutana bar. Bado tena unataka nikununulie pombe. Like serious? Shakufundisha jinsi ya kutafuta hela. Na kitu kingine niwaulize labda kwa mfano.
hawa wasanii, managers, watu wote wakubwa ambao wanapata matatizo afu wanakuja kulia kwa Watanzania. Si unajua? Wakiwa wanapata hela zao wanakula na Watanzania. Hapo ni uongo mshikaji. Uongo. Sasa kwa nini waga inakuwa hivi? Like them niggas when they got the problem wanarudi back. Alafu pia end of the day ni kusaidiwa. Si unajua? Sio lazima man. Kwamba nakusaidia ina depend na moyo wangu unadundia wapi ninavyokuona kama just like help. Yeah. Kwa ni msaada sio lazima. It's just like man, naweza ngakusaidia nafanya. Siwezi, sifanyi. Lakini kama umesikiliza vizuri, Fumbu ametuambia kwamba Diamond alihusika hapo mwanzo, alikuwa anatoa sijui kuanzia nauli, matumizi, na nini na kila kitu. Sasa bado mimi sinajiuliza sababu ipi ambayo kwa sasa hivi imemfanya kae pembeni mshikaji. Kama kwa mujibu wa maelezo ambavyo nimeyasikiliza na baadhi ya vyanzo vingine, mshikaji si alikuwa anatoa hela. Alafu hela anampa bi mkubwa sababu like bi mkubwa ndo anamuigiza jomba lake, si ndio? Inavyoonekana like bi mkubwa kila akipewa hela zilikuwa zifiki. Project yake nyingine maybe anajenga, maybe ana Serengeti Boys anamlelea. That's why niggas wanakaa like mbona tunatuma pesa, yani tuna support hii pesa iende ikajenge barabara lakini haijengi barabara. Si unajua? Mtu anaika kwenye mfuko wake kwa like nafanya nini? I'm stay away, nakaa pembeni bro, watch me, niangalie. So Diamond yuko collect. Of course itenda wema peo, unajua. Lakini pia siku za nyuma pia Mwijaku aliibuka akazungumzia hii hapa issue. Akasema kwamba sio vizuri, unajua nilikuwa kizungumzwa mengi by the way. Unaona Mwijaku pamoja na Dudubaya wamekuwa na mapambano makubwa sana kuhusiana na hii topic. Yes. Yeah, of course. Mimi ni mtu ambaye nitasimama upande wa Dudubaya, wakiamua kubishana na yupi ambaye atakuwa yuko right, basi mimi nitakaa upande wa Dudubaya. Mwijaku miyeusho. Siwezi muita hivyo kumchukulia hivyo, lakini kwenye ubishani wa hili swala kwa upande wa Dudubaya, of course mimi namjua Dudubaya since niko mdogo. Sijui hata kama nitakuja kutangaza kwenye radio. He's a guy ambaye yuko kwenye movement kuanzia Kunguru, Afugiki na Kupenda Tu Mpenzi like again nimemsikiliza kwenye music long time. So who is Mwijaku kwenye music? Ni producer? No. Ni msanii? No. Nani? Ni radio guy, mtangazaji tu kama mimi, especially tena so mtangazaji wa music, ndio. Mimi ni expert wa music, guys, so expert wa music. Anaweza kuongelea nini kuhusiana na music? Yeye pia anahusika na mambo ya social programs, ndio. So kwenye music huku mwenyewe kuna namna anapata shida pia kumtafsiri Mwijaku. Na inawezekana pia Mwijaku labda anazungumza vile kwa sababu tu ya unajua content na vitu vingine kama hizo. That's why unaweza kuta yani ni vigumu sana unikute mimi na report ya mtu kama Mwijaku kwenye music. Ni ngumu sana. Kunikuta namzungumzia ama nazungumza kitu chochote kuhusiana na jomba kwenye music, it's very hard kwa sababu he's not anything kwenye music. Bana, tumebonga mengi sana. Niko hapa ndani na Ghost, tunazidi kukuletea mainfo ambayo yamezidi kutrend sana kwa hapa Bongo lakini pia nje. So time hii hapa tumezungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani. Baadaye tukirudi tutazungumza ama Ghost atatuletea info za nje internationally. So nambari ya Jumbe bwana ni 0782685925 0782685925. Make sure unatisha au tuambie vile ambavyo kwa upande wako unahisi kwamba ni collect kutokana na vile ambavyo tumevizungumza hapa ndani. Bana, mimi Chuckshot nipo na Ghost Killer. Endelea kutune in 88.5 AAA FM.